Edikoni ni vuvu atara mumage siyasa kugotetu wagete kiangava na kaunti ya Embu. Wavota kugia muere kira museru wangikoro wa Senator Lenny Kivuti na ukulika kivea vea nori. Leumu ubunge Cecily Mbarire nugu watete oge ni Senator Osio. Aki ugandale tigira kuviorani na mundu wa guonde. Aki aliali ovisire siya CDF kule Runyenjes mubunge oyoni ugetende na ambevo. Kulika kivaro ole na Senator Osio nundu ni mwingi okamura. Mimi nimesema Senator Kivuti akuje asimame kiti ya governor kama anataka. Na kumbuke ya kwamba tulikuwa tumekubaliana watu wa Embu na Wambere kwamba kiti ya governor ikue pande ya Embu. Na najua watu wa Embu hawajali ni nani sana. Wanajua sisi wa Embu tuko wengi ambao tunawania hicho kiti. Lakini wangetaka iweze kuendelea kuwa pande ya Embu na yake aendelee kuwa senator kama ni atawania hiyo kiti kutoka mbele. Lakini kama ameonelea lazima, mimi anasema aingie na pesa yake yote hiyo anakuanga nayo na mngoja. Na mngoja sana. Wauo mbunge wa Runyenjes wauganu itikieti ya tenekio kalirimbia vendere ya kiama kia Jubilee. Oseli yale wagetekia governor county ya Embu. Na kuli yale magasindwa musunjole magetekira kugwata muvota ni mbaru. Mimi sina shuku kwamba vile tumeambiwa na president na deputy kwamba kila mtu ajitafutie kura yake na kwamba hata kutakuwa na mapendeleo yoyote. Na pia ile ambayo imetupatia nguvu na confidence ni kwamba 20 nominations za vyama sasa itakuwa inafanywa kulingana na sheria tuliyopitisha kwamba itakuwa inasimamiwa na IBC ambayo usimamia uchaguzi mkuu. Kwa hivyo tunatarajia free and fair nominations na ningetaka kuuliza wenzangu ambao wanawania hiki kiti kama mimi wakuje Jubilee twende nomination. Atakayeshinda asaidiwe na wale ambao wameshindwa. Sisi reality imealieno akivesa na sekisi ambassador si ya makiria masiringi milioni 10 ili si aragane tu kulisiana makiria mangiri ili si masukuru ma secondary. Waundumwa na si university na si college makiria ma 800 ili si umete gisigori bunge yake. Mudenyo mudeni to avata kuvesa na ambassador si ya milioni 10 ngirie kana rimwe. Na toa vasiana siya secondary ngiri gire, magana matanda toma 67. Na toa va university na college, siya siyenge magana manana ma 93. Na ningenda kodi ya siya rimauke madhima skurure, malodie na arimu wao kana siya na siya unidaverwe. Norea mutigirire, netoa dia na arimu. Mandumire marito masia na iresi yonde inkikoroa indigirire. Negeda toma ve priority. Tuina mpesa mpega this time siya milioni date tu siya ambasari. Ile tuko kula tukivesa na evindari ule tigarete. Na netu kuvesa na nambuwa netu rodia siya na siya university. Kwa wenge tonu nienge muno maradhi ile university na maradhi nika. Na tusoke turodie boda boda youth. Nige dhatu madhomi die under phase 3. Na netu usoka nginya kurodia siya na ilia vivinyeririe kabisa na itana teve Kevin Dariri. Bita kwa DN Makenge, ngimulika maundu megi uteti na teti, kaunti ya Embu.